Kwa majina yangu naitwa Neema Jumanne Mchome. Mimi ni mke wa Pastor Dominiki almaarufu Nabii Kiboko ya Wachawi. Mimi ni mama watoto wawili. Pamoja na yote yaliyojitokeza, ninapenda kutanguliza shukrani zangu za dhati kwa ajili ya serikali yangu tawala, viongozi wote kuanzia ngazi ya chini mpaka kwa waheshimiwa wote, mawaziri pamoja na Mama Samia Suluhu Hassani kwa ulinzi wote. Ninapenda kukushukuru sana rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassani, mama yetu kipenzi, ninakushukuru sana. Lakini pamoja na yote mama, nimekuja mbele zako, ninaomba. Mimi ni mwanao, mimi ni Mtanzania, ni Mtanzania kabisa. Ninaomba mama yangu unisaidie. Ninachokiomba mama, unirudishie mume wangu. Mimi ni mama watoto wawili, watoto wangu bado wadogo, wanamhitaji baba yao, wanahitaji malezi ya baba yao. Pia ninamhitaji mume wangu kwa sababu yeye ni tegemeo langu, yeye ndio msaada wangu. Sina kimbilio, sina msaada mwingine isipokuwa kwako mama. Naomba unisaidie kwenye hili mama yangu. Ninajua una uwezo, ninajua una nguvu, una mamlaka ya kufanya chochote kwa swala hili. Nimekuja kwako mama, ninakuomba unisaidie kunirudishia mume wangu Pastor Dominiki. Pasipo yeye maisha yangu ni magumu, watoto wangu hatuna pa kwenda, watoto wangu watakosa mahitaji yale ya muhimu na ya msingi, watakosa huduma ya baba, watakosa malezi ya baba. Ninakuomba mama unisaidie mume wangu aweze kurudi, tulee watoto pamoja.